sana kutembea sema na Magoma Bro ili kupata habari za kila siku katika ulimwengu wa leo, hasa katika upande wa burudani, utamaduni, michezo, siasa na zinginezo nyingi. Karibu. Hey, mambo. Naitwa Suleiman Magoma, ni mmiliki na mwanzilishi wa blog ya www.suleimanmagoma.blogspot.com. Kimsingi blog yetu inahusika na upashaji wa habari mbalimbali na matukio mbalimbali yaliyojitokeza katika medani ya kijamii, katika medani za siasa, michezo, burudani, udaku. Pia magazeti ya kila siku utakuwa wa kwanza kuyapata kupitia blog yetu suleimanmagoma.blogspot.com. Na kwa sasa blog yetu inatembewa na maelfu ya Watanzania. Karibuni sana www.suleimanmagoma.blogspot.com. Pia tunatangaza matangazo ya makampuni mbalimbali kwa bei nafuu. Ukiwa na habari, story, makala, usisite kututumia kwa email na namba zifuatazo. Karibu Suleiman Magoma, we are here for you.